kisa cha mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Aliposikia Yesu anapita, akapiga hatua ya imani kugusa vazi la Yesu. Kisa cha mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Aliposikia Yesu anapita, akapiga hatua ya imani kugusa vazi la Yesu. Je, umepiga hatua ya imani kama Kristo? Oh, umezunguka hapa huku na kule, umekosa msaada. Je, umepiga hatua ya imani kama Kristo? Oh, umezunguka hapa huku na kule, umekosa msaada. Alitengwa na wenziwe muda wote, akatumia fedha na mali, lakini hakupata msaada kokote alikotembea. Ndipo akakutana na Mwokozi. Alitengwa na wenziwe muda wote, akatumia fedha na mali, lakini hakupata msaada kokote alikotembea. Ndipo akakutana na Mwokozi. Je, umepiga hatua ya imani kama Kristo? Oh, umezunguka hapa huku na kule, umekosa msaada. Je, umepiga hatua ya imani kama Kristo? Oh, umezunguka hapa huku na kule, umekosa msaada. Tabibu mkuu ndiye Mwokozi, anayezitibu kasoro zangu zote. Nina imani kugusa vazi la Yesu, nitapata uponyaji wa pekee. Tabibu mkuu ndiye Mwokozi, anayezitibu kasoro zangu zote. Nina imani kugusa vazi la Yesu, nitapata uponyaji wa pekee. Je, umepiga hatua ya imani kama Kristo? Oh, umezunguka hapa huku na kule, umekosa msaada. Je, umepiga hatua ya imani kama Kristo? Oh, umezunguka hapa huku na kule, umekosa msaada.